ile siku ambapo walikuwa wanakula meza ya Bwana akiwa na wanafunzi. Alikuwa anajua kabisa anazungumza maneno kwa mara ya mwisho, maana si punde anakwenda kufa. Na siku hii ilikuwa usiku wa Alhamisi. Miongoni mwa mambo aliyoyazungumza, mojawapo Yesu alizungumza ili msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi Yesu nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya ni maneno ambayo Yesu anaongea kwa wanafunzi. Sasa sikiliza, tutasoma vitabu vingi kidogo leo, lakini nisikilize ili tuweze kwenda pamoja. Yesu anaposema anatuandalia mahali, nilisema mchana, unaposoma Biblia soma kwenye physically, soma pia kiroho, soma kimuonekano, lakini tendo la kimuonekano lilete kiroho. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Yesu anaposema anaondoka kutuandalia mahali, concept yake Yesu alikuwa anamaanisha kitu gani? Sikiliza vizuri. Huyu Yesu huyu alikuja wakati Adamu ametenda dhambi, akachukua kondoo akachinjwa. Kondoo aliyechinjwa alikuwa ni mbadala wa kifo cha binadamu wote, sio tu Adamu. Na ndio maana Mungu hakuruhusu kianze kifo cha mwanadamu. Mungu aliruhusu kianze kifo cha kondoo. Kuna swali najiulizaga na mimi. Kwa nini kwa wakati wa Adam Mungu alitumia kielelezo, alafu kwa wakati wa kina Petro Yesu akaja halisi mwenyewe? Kuna mambo mawili, kuna kielelezo na kuna kitu halisi. Kielelezo ilikuwa temporary, kwa wakati mdogo, ila inaelezea tukio la muda wote. Sikiliza vizuri. Adamu na mkewe wapo uchi, temporary solving solution. Yesu akakava uchi wao kwa kutumia kondoo, physically, kwa macho wakiona. Waliuona uchi kwa macho, walihitaji kusaidiwa kuwa covered na uchi kwa macho, na Yesu aliwakava uchi kwa macho kwa kutumia kondoo. Lakini sikiliza, hawakupaswa kuwa covered na uchi. Walichopaswa kufa, wametenda dhambi. Mtu akifa ajui yuko uchi. Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kujua yuko uchi ni neema. Sijui naenda chumbani sana. Kitendo cha Adamu kurealize niko uchi ni mpango wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Hakupaswa agundue. Yaani mimi ningekuwa Mungu, pale angekata roho. Hivi unafikiri mimi ningekuwa Mungu hata ningetembea kuja bustanini? Kaka, sina huo muda wa kuchezea. Nikiwa zangu mbinguni tu ningeita, Adamu. Angetika, mzee, umekula ujala? Angeanza, huyu mwanamke kufa chini. Alafu na shuka zangu nakuja kuumba wengine wangapi? Alafu wao siwaziki, nawaweka kwenye njia ya kwenda kwenye ule mti.
Alafu hao wawili niliowaomba na mbele sikilizeni. Mnaona hao wapuuzi wawili chini? Niliwaambia wasile ule mti, wakala wakafa. Sasa kuleni. Mtaona kisha narudi zangu wapi? Unafikiri wataenda? Yaani wakiwa wanaelekea njia wanakuta maiti. Wewe ametenda maajabu. Pastor Ikwabe, mimi na enjoy sana kusoma Biblia kuliko kitabu chochote duniani. Sikuwa najua kwamba neema ya kwanza ya Mungu kwa mwanadamu kuruhusu awe uchi. Maana kama asingepewa nafasi ya kujua yupo uchi, maana yake mwanadamu angekufa na asipate nafasi ya wokovu. Mwanzoni nilipokuwa nasoma neno uchi, nilikuwa sielewi kwamba okay, kumbe uchi. Kwa sababu kabla dhambi haijaingia, kuna neno uchi linatajwa hapo chini, lakini lenyewe lina maana pana kindoa. Lakini baada ya dhambi kuingia, wanapewa utambuzi wa kujua wapo uchi. Na hiyo, sikiliza vizuri, ndio inaomsaidia Yesu atuokoe. Nisikilize vizuri nako kwenda. Kama Adamu asingalijua yuko uchi, asingetengeneza majani ajifiche. Kama asingalijua yuko uchi, asingekimbia ajifiche. Hizo zote ni dalili za kumuonesha ubaya wa kosa alilolifanya, ambalo kiukweli hakupaswa kuliona. Yaani alipaswa tu ile bite ya kwanza ya tunda anameza kizunguzungu chali. Adamu anakimbia, anaenda kujificha. Alafu Yesu anakuja akiwa kajificha, na kajificha uchi. Lakini kinachonishangaza, sijui kama na umesoma kwenye Biblia, kajificha yeye, alafu kaficha na nini? Na uchi. Alafu Mungu anamuuliza, uko wapi? Anamjibu uongo. Nimejificha sababu nimesikia unakuja, niko uchi. Alikuwa uchi? Eti unajua hapo kuna vificho vingapi? Kuna kujificha yeye, na usisahau alificha na uchi. Kwa hiyo kaficha mambo mangapi? Alafu Mungu anamuita, anamwambia Adamu, senta yetu ya kukutana ni hapa. Uko wapi? Anamwambia mzee, leo siko sawa. Kulikoni mwanangu? Bwana, sina nguo hapa unaponiona. Unajua mwanzoni Ikwabe nilikuwa sijui kwamba all this, hayo yote ni ili binadamu waokolewe. Na Mungu anainitiate kwenye kichwa cha Adamu kuhitaji wokovu. Nikaogopa kugundua una uwezo wa kujua kabisa hii ni dhambi, lakini una uwezo wa kuishinda. Nani anayetendaga dhambi kwa bahati mbaya hapa anyoshe mkono? Hakuna. Hamna anayetenda dhambi kwa bahati mbaya. Kila anayetenda dhambi ni makusudi. Mmoja akaniambia, kwa hiyo pastor, hata ukiwa kwenye gari mtu akakukanyaga na amevaa vile viatu vya juu vimechongoka, ukajisikia maumivu, ukamwambia we nyoko, toa mguu wako, hujatukana kwa bahati mbaya? Nikamwambia acha ujinga, sio nzio tukikanyagaga tunasemaga Yesu. Kwani si tuseme Yesu, wewe useme nyoko? Maana yake wewe ni mtukanaji kabla hujatukana, ila ulikuwa hujapata sababu ya kukufanya utukane. Nani ananielewa? Nipungie mkono nijue kama tuko pamoja. Naenda taratibu kwa sababu nataka uelewe kitu kikubwa sana kuhusu maisha yetu ya Ukristo, na nataka uiangalie Biblia katika concept tofauti na ulivyoizoea. Adamu anapotoka, Mungu anafanya conversation nao. Alafu Mungu anafanya temporary covering solution. Anamcover kwa muda mfupi, akimwambia hivi, haya mavazi sio halisi. Sikiliza, haya mavazi sicho ulichokipoteza. Umepoteza zaidi ya hiki, lakini hiki ni kielelezo cha kukuonyesha ulichokipoteza. Sasa wale watu wangu, sogeni hapa tumalize somo, msichelewe. Njoo tu haraka yani, haraka kabisa. Njoni hapa tumalize somo. Nafikiri mfano huwa unadumu kichwani kuliko maneno. Mfano huwa unadumu kichwani kuliko maneno. Yesu na mwili wa Yesu wa dhambi na roho wa Mungu, msimame pale.
Naamini waliokuja ndo wale wale. Ni jirundika nini hapo? Nitakuwa nawachukua. Mwili wa Yesu simama hapo. Rudi hivi kidogo. Hivi tena tu mpaka mimi nitakaposema. Hapo. Sogea mzee wangu. Yes. Yeah. Watu wa Mungu. Naomba Mungu anisaidie mnielewe. Mungu anisaidie. Yesu anasema naenda kuandalia mahali. Hivi mahali Yesu anapoenda kupandaa ni mahali gani? Usisahau katika bustani ya Eden alifanya temporary solution. Aliwavika mavazi ya wanyama, alafu akawaambia tokeni. Na akawaambia kabisa, mkihitaji kusamehewa dhambi, chukueni kondoo, chinjeni, chomeni moto, mtasamehewa. Lakini sikiliza, kifo cha kondoo kilikuwa hakina maana yoyote zaidi ya kifo cha Yesu. Naomba Adamu baada ya dhambi. Kuna mmoja amemisi hapa kuna mmoja hapa hayupo. Sasa mkombozi tusaidie tupate mmoja. Wewe nisubiria hapo. Nikisema mkombozi ni mtu tu, wewe shuka chini kabisa hivi, afu angalia upande wako wa kushoto. Na wewe njoo hapa pembeni, angalia upande wako wa kushoto. Nani baba, wewe shuka chini. Muangaliane hapa. Shikaneni tu mikono. Huyu ni Yesu. Hawa ni wanafunzi wake anaongea nao. Pale aliposema msifadhaike mioyoni, mnamwamini Mungu. Huyu ni Yesu. Hawa ni wanafunzi wake. Yesu na wanafunzi wote wako sehemu hii. Lakini nisikilize, hawako sehemu moja ingawa wako sehemu moja. Sehemu aliyopo Yesu na sehemu aliyopo wao ni mbili tofauti. Pastor Peter, unamaanisha nini? Fungua pamoja na mimi Injili ya Yohana 7. Injili ya Yohana 7 fungu la 39. Naenda taratibu tu, muda bado unanitosha na tutamaliza. Yesu anasema hivi, nilikuwa nasoma fungu ambalo silo 39, nilikuwa nasoma 18. Anasema hivi, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Sikiliza hilo neno. Alikuwa anasema kuhusu Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu wanaomwamini Yesu watapokea baadaye. Maana yake wakati huo hawana. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni baadaye, maana wakati Yesu anaongea nao walikuwa hawana Roho. Anaendelea kusema hivi, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu hajatukuzwa. Hilo ya mwisho acheni. Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu hajafanya nini? Sikiliza vizuri. Kuna maneno Yesu ameongea hapa juu, nitarudi baadaye, lakini anasema hivi, aliongea habari za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiwa duniani, Roho Mtakatifu alikuwa hajafanya nini? Hajaja. Kama umenielewa hapo nipungie. Haya, twende kipengele cha pili. 14. Nenda fungu la 16. Umefika? 14, 16. Anasema hivi, sikiliza vizuri. Nami nitamuomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine ili akae nani hata nini? Alafu anamalizia, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa wapi? Wakati anaongea hivi Roho alikuwa amekuja? Bado hajafika. Naye atakuwa ndani yenu. Na Yesu anamalizia, naye atakuwa ndani. Nenda sura inayofuata 15. 16 samahani. Fungu la 7. 16 fungu la 7. Umefika? Fungu la mwisho kwa sasa. Sikiliza, ninasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi nifanye nini? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka wapi? Yesu hapa anazungumzia nini? Okay, naeleza sasa. Alichopoteza Adamu kwenye bustani ya Eden ni Roho wa Mungu.
Ili roho wa Mungu arudi, kuna masharti lazima yatokee. Masharti gani? Ili kondoo achinjwe kwa ondoleo la dhambi, Biblia inasema hivi, kondoo huyo alipaswa asiwe na nini? Na mawaa. Maana yake huyo kondoo asiwe na makosa. Kwa hiyo Yesu anapozaliwa, anazaliwa akiwa na mwili dhambi, ana roho wa Mungu ndani yake. Roho wa Mungu wakati huo yuko ndani ya Yesu pekee. Kwa hiyo alipo Yesu sio sawa na walipo wanafunzi. Wanafunzi wana mwili wa dhambi, wana karoho kanani? Kashetani. Lakini Yesu aliko ana mwili wa dhambi, ana roho wa nani? Alafu Yesu anawaambia hivi, sikilizeni, nisikilizeni wanangu. Paulo, Petro, Filipo, Yohana, Nathanieli, Andrew, sikilizeni. Muda si mrefu naenda kuandalia mahali. Mahali gani? Yesu alikuwa anasema hivi, Roho Mtakatifu kwa sasa yuko ndani yangu. Kama sitatenda dhambi, nikafa, nikifufuka, huyu Roho aliyekaa ndani yangu kwenye mwili wa dhambi, nikifufuka sijatenda dhambi, nitawapa nyinyi huyo Roho. Sijui kama naeleweka. Nani ananielewa? Nipungie mkono nione mingi michache. Narudia tena. Yesu akiwa duniani, ndio maana mara baada ya Yohana, baada ya kumbatiza Yesu, hakuchukua muda, kazi iliisha. Roho wa Mungu alipaswa awe kwa Yesu tu. Yohana akapigwa gerezani, akarwa kichwa. Yesu sasa ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu. Wakati huo roho wa Mungu hajawahi kuishi kwenye mwili ambao una dhambi ila haujatenda dhambi. Kwa mara ya kwanza, ili roho wa Mungu aruhusiwe kukaa ndani yetu, ni lazima kwanza atokee Adamu wa pili mwenye mwili wa dhambi na asitende dhambi. Yesu anachowaambia wanafunzi, anawaambia hivi, mimi naenda kuwaandalia wokovu. Ikitokea nimeweza, sijatenda dhambi mpaka nimekufa, nikifufuka na mwili mpya, naenda zangu mbinguni, yule roho aliyekuwa ndani yangu ataruhusiwa kukaa ndani yenu. Nani amenyelewa sasa? Anipungie hata mkono anifariji. Asante. Mikono ni mingi sasa. Naamini tunaenda pamoja. Tuende kipengele muhimu sana. Tudili na hapa kwanza, alafu tutarudi huku. Unafahamu maisha ya Yesu, miaka 0 mpaka 30 alikuwa haishi kukuokoa. Pastor, unamaanisha nini? Nitawakumbusha kwenye Agano la Kale. Kondoo aliyepaswa achinjwe kwa sadaka ya ondoleo la dhambi alikuwa na sifa gani? Apaswa awe na kosa lo, ili Yesu afe atuokoe, anapaswa asitende dhambi yo. Hivi unajua kuna binadamu aliishi maisha magumu duniani kama Yesu? Unafahamu Yesu akifanya dhambi yoyote atuokolewe? Haya ni mawazo yangu wachungaji na washiriki. Haya ni mawazo yangu nao yasema sasa hivi. Sasa hivi ninavyoanza kusema ni ya kwangu mimi nikiwa mwenyewe nafikiria. Hivi unafikiri kati ya binadamu waliokuweko duniani na wale waliopaa mbinguni, akiwepo Enoku, Elia, wako watatu, na Musa, nani alikuwa na wasiwasi sana Yesu akijaribiwa? Naona Yesu anaposema anaenda jangwani kujaribiwa, naona mbinguni Enoku, Musa, Elia wanamwai mzee. Vipi hapo, atashinda kweli? Maana mnajua Yesu akishindwa na wao wanabidi warudi wapi? Hivi nafahamu kama watu waliishi kwa stress ni wao. Wanamuona shetani tititing anaenda kwa Yesu na Yesu ana njaa. Na wanajua kabisa anaenda kujaribiwa. Naona kule mbinguni wameshtuka. Baba mtakatifu, Mungu muumba, hapo vipi tutapita salama hapo? Na nimesema ninahisi kwa sababu hata wao wako mbinguni kama Yesu atashinda. Yesu akishindwa wako disqualified kukaa mbinguni. Kwa nini? Walienda mbinguni wakiwa wametenda dhambi wakasamehewa. Na ili wasamehewe anatakiwa apatikane mtu ambaye hatotenda ila ana mwili kama wa kwao. Kwa hiyo ile ilienda kama bonus. Yaani walitangulizwa tu, lakini game ilikuwa bado haijapigwa wapi?
Sasa sijui kama mnafikiriaga kama mimi nahisi kama kuna binadamu alikuwa na stress kuliko wote ni Yesu. Imagine shetani anajua kabisa, yani shetani wakati anamwataki Musa, wakati anamwataki Elia, wakati anamwataki Danieli, sio sawa na anavyomwataki Yesu. Kwa sababu shetani anajua hivi, nikifanikiwa kumpiga Yesu, nimepiga wote. Yani Yesu yuko na babake si unajua babake alikuwa fundi seremala Yani Yesu wako na babake anachonga, labda wanachonga kitanda. Alafu baba labda anamwambia, Yesu naomba msumeno. Yesu hajasikia, yuko tu. Ya pili, Yesu naomba msumeno, labda Yesu hajasikia. Babake akasema kwa ukali, mjinga wewe, mpumbavu, lete msumeno. Yani Yesu hata akisema kimoyomoyo, mwenyewe. Yani sio kwa mdomo, kwa sababu anayehukumu dhambi sio shetani. Sijui kama hii kitu mnaelewa. Mungu haioni dhambi ukiifanya. Mungu anaiona dhambi ukiifikiri kabla hujaifanya, na kwake umeifanya. Kwa hiyo hata kimoyomoyo tu bila kuongea, baba yake Yusufu akiwa ajui, Yesu akaambiwa mpumbavu, welete msumeno. Alafu Yesu akaanza, wazazi wengine noma sana. Mtu tu anakutukana kizembe, mwenyewe bwana. Baba huu hapa tayari ametenda, na binadamu hatufani nini? Hatuokolewi. Kama kuna kitu natamani ujifunze jioni ya leo kuliko vitu vyote, yaangalie maisha ya Kristo kabla hajaenda msalabani. Ni muhimu sana. Mtoto mwenye mwili wa dhambi ila hajatenda dhambi. Alo, Mungu anaitangazia dunia kwamba sikilizeni, huyu mnayemuona hapo ndiye binadamu pekee aliye na mwili wa dhambi. Hajawahi kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo namkubali huyu kuwa mwanangu. Halafu anamalizia hivi, msikilizeni yeye. Kwa nini? Kwa sababu kila atakachokiongea Yesu, maana yake anaongea roho wa nani? Aliye ndani ya mwili wa nani? Akiongea roho wa Mungu, ameongea nani? Kwa mara ya kwanza. Halafu anapomaliza hapo, hiki nimekifundisha juzi kama sio jana, Yesu haliziki. Anaenda jangwani siku ngapi? Kufunga na kufanya nini? Yesu huyo anawaambia wanafunzi wake dakika zake za mwisho kwamba muda si mrefu na kwenda msalabani, nitauawa, nikifufuka na sitatenda dhambi, nitawaandalia Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, ambaye nyinyi hayuko ndani yenu, nitamuandaa ili na yeye akae ndani yenu. Nani ananielewa? Nipungie mkono nijue kama tuko pamoja. Sasa sikiliza. Yesu akiwa msalabani sasa, kashaongea na wanafunzi, yuko msalabani. Mwili wa dhambi nyoosha mkono. Hii nilisema jana asubuhi. Mwili wa dhambi nyoosha mkono, huku roho wa shetani nyoosha mkono. Au sijikumchagua uwe wewe tu. Nyoosha mkono. Yesu anaandaaje makazi? Binadamu ana mwili wa dhambi, ana roho wa shetani. Yesu ana mwili wa dhambi, ana roho wa nani? Anaandaaje makazi? Yesu akafa akiwa hana dhambi. Mwili wake ukafa ukiwa hauna dhambi. Ukaja kwa binadamu, ukamtoa shetani mwenye dhambi. Pandeni kule juu mkapumzike. Yesu akafa wapi? Yesu akafa wapi? Yesu akafa wapi? Sikiliza vizuri. Mnakumbuka wakati anakata roho alisemaje? Baba yangu, mikononi mwako naiweka. Alafu huyo akasema hivi, nami nitamuomba Baba watumie nani? Na Yesu ameweka mkononi nani? Sikiliza vizuri. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Njoo mwamba. Njoo Yesu. Simama hapo. Geuka huku mshike mkono wewe. Yesu amefufuka, si ndio? Sasa hivi Yesu amefufuka, ana mwili hauna. Sikiliza, ule mwili wake wa dhambi ushakufa. Wewe mwenyewe si shahidi, huo mwili ulionao unaenda nao mbinguni. Utapewa mwili. Yesu akafufuka na mwili hauna, na ana roho wa nani? Ametuandalia mahali hajatuandalia. Alafu akamalizia sasa, mwili wake usiokuwa na dhambi ukapaa zake wapi? Alafu sisi tukapokea. Njoo kwa huu mwili wa dhambi. Geuka huko, mshike huko. Tukapokea nini?
Sasa hivi Yesu kashaandaa mahali. Mahali gani? Pastor Peter, kabla mimi Yesu sijafa, ulikuwa uruhusiwi kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Mimi Yesu nishakufa kwa ajili yako. Lo, nimekupa zawadi akae ndani. Kwa hiyo sasa hivi binadamu duniani tupo kama alivyokuwa Yesu kabla hajaenda wapi? Eti mbinguni tena, msalabani. Ni watu sijui tunaelewana. Ndio maana napenda kuongea Kigogo. Kama unanielewa nipungie mkono. Sasa angalia kitu cha mwisho ambacho mimi kinaniuma, ndo nachotaka nihitimishie somo. Yesu akiwa msalabani na sisi jinsi tunavyoishi naye. It's hurting me very much. Inaniumiza sana na utagundua kwa nini inaniumiza. Unajua tunapoenda msalabani kumuomba Yesu, njoo baba na rafiki yako. Simameni tukao mvokuwa mmesimama. Okay? Yes. Yule Yesu mwili ambao hauna dhambi. Simama tu hapa nyuma yangu. Mimi Pastor Peter, wewe panda tu hapo juu muache huyu peke yake. Mimi Pastor Peter, ninapozini nimetenda dhambi, si ndio? Maana yake mara baada ya kuzini nina mwili wa dhambi na nina roho wa nani? Wa shetani. Na kwenda msalabani kwa Yesu. Nikifika msalabani kwa Yesu namwambia Yesu, nimetenda dhambi, nisamee. Yesu ananiambia sawa, ulipaswa kufa leo, lakini mimi nitakufa kwa hiyo dhambi yako. Nimekufa mimi kwa hiyo dhambi yako. Alafu mwanangu Peter, usitoke kwanza msalabani. Nakupa zawadi ya roho. Natoka nikiwa na roho. Expectations za Yesu. Ninapotoka msalabani nikiwa na Roho Mtakatifu, Yesu anategemea na mimi niishi kama yeye alivyoishi kabla ya kwenda msalabani. Ni watu mnanielewa? Yesu anategemea nimesamehewa dhambi, sawa. Anategemea Pastor Peter, dhambi nimekusamehe, roho nimekupa, ishi kama mimi. Maana mimi niliishi bila kutenda dhambi. Sasa wewe ulitenda, mimi nimekusamehe na nimekupa roho wa Mungu. Sasa uko kama mimi nilivyokuwa duniani. Nilikuwa na mwili wa dhambi, nina roho wa Mungu. Pastor mwanangu, usitende dhambi. Leo binadamu tunaongopewa. Kuna somo mimi naogopa sana nikikuta watu wanalifundisha. Wengi wanalifundisha kwa kukosea. Tunaokolewa kwa nini? Angalia wanavyotufundishaga tunaokolewa kwa neema. Yaani anakuambia hivi, si umeshazini? Unaenda msalabani. Yesu, tayari nimezini. Nimekusamehe. Asante Yesu. Naenda kuzini tena. Napiga tena mzinio. Nikimaliza, mwamba wa msalaba, tayari huku. Nisamehe. Naambia, nimekusamehe. Woyo. Wewe mwanangu unaweza. Napiga tena tukio lingine. Mimi kama Mungu nakuua. Leo Wakristo wengi tumekuwa na dini ya unafiki ya namna hiyo. Leo tumemwacha Yesu msalabani, eti tunaamini kazi yetu sisi dhambi msalabani, dhambi msalabani, dhambi msalabani. Tunamgoja Yesu mara ngapi? Ni uongo. Acha kuongopewa. Hatuendi msalabani ili tusamewe tukatende dhambi. Ngoja niwape mfano wa nguruwe, mnamfahamu? Hivi nguruwe wako umemuogesha, umemsugua, msafi. Alafu ukampa uhuru wa enjoy, akakimbilia kwenye matope. Parakacha, zakataka. Alafu katoa kichwa. Mzee, tayari. Mwambia, sawa njoo. Unamuogesha tena, unamsafisha, akimaliza mbio kwenye tope. Alafu anatoa. Mzee wa msalaba, utamsafisha mwisho mara ngapi? Mara ngapi mwisho utamsafisha? Unafahamu wengi wa Wakristo ndani ya kanisa ndio maisha yetu hivyo leo. Leo hatutaki kuwa na real conversion. Watu leo hawataki badiliko la kweli, ila wanataka Yesu atulie msalabani. Wao wanapiga matukio, wakimaliza Yesu anaambia fresh, asante. Piga tena tukio, afu anamgeukia, msalaba, umesamehe? Poa. Piga tukio lingine, msalaba, Tena mimi kama Mungu siku wiki rahisi na kuua kwa maumivu sana. Siku ya kwanza nang'oa meno yote. Siku ya pili nang'oa kucha zote. Siku ya tatu nakata vitu vyenye maumivu sana. Kidogo kidogo ufe. Wakristo wenzangu, concept ninayotaka uelewe sasa hivi ni hii. Mungu anisaidie unielewe. Mnakumbuka mwanamke aliyeitwa Mariamu wa Magdala? Mnamkumbuka?
Yule mama alipokamatwa amezini, akapelekwa kwa Yesu. Yesu alimwambiaje? Go and sin no more. Hiki kisa napendaga sana kuhubiri. Makambi ya mwaka juzi nafikiri nilihubiri kisa cha huyu mama. Huyu mama hakwenda kwa kutaka kwa Yesu, alipelekwa. Sikiliza vizuri. Waliompeleka hawakuwa na ajenda na mwanamke, walikuwa na ajenda ya Yesu wamuue. Na ndio maana walimtengenezea Yesu swali, akikubali, akikataa lazima afe. Umewahi kuulizwa swali la hivyo? Ukisema ndio unakufa, na ukisema hapana unakufa. Swali lilikuwa hivi, mwanamke huyu amekamatwa amezini. Musa akatuambia tumpige na mawe afe. We Yesu unasemaje? Yesu akisema sawa, mpigeni. Kaenda kinyume na sheria ya Warumi. Ili mtu afe kwenye taifa hilo miaka hiyo, lazima ruhusa itolewe na Warumi. Ndio maana Yesu ili akasulubiwe, ruhusa ilitolewa na nani? Kwa hiyo Yesu angejichukulia hayo mamlaka, angepigwa akafa, kajifanya kuwa yeye ndo mmiliki. Haya, la pili, Yesu akisema, Musa amesema mumpige, mimi nasema msimpige, wanampiga yeye mpaka afe. Kwa nini? Ameenda kinyume na nini? Yesu akaona isiwe shida, akainama chini, akaandika neno hili. Wajua zamani nilijua ameandika maneno mengi. Aliandika hili. Ila angalia, kila aliyesoma alisoma la kwake. Yaani mtu anaposoma anaambiwa tarehe 7 mwezi wa 8 na wewe ulilala naye. Na akili yake inajua wote wamemsoma nani? Ndio maana anashtuka afu anaangalia bado anasoma yeye. Kimya kimya anafanyaje? Lakini ngoja nikuchekeshe kidogo tuende kwenye somo. Kilichonishangaza mimi mama yangu, hadi mitume waliondoka. Hivi umesoma kile kisa? Hadi mitume 12. Petro naye aliposoma Yesu unazingua, unaika habari za watu. Na wao wakafanyaje? Mpaka sasa hivi wachungaji wenzangu niko nafanya biblical analysis ya kujua kwamba kwa nini na wao waliondoka. Akabaki Yesu na nani? Peke yake. Alafu sikiliza, Yesu anamuuliza hivi mwanamke, maana aliwaambia asiye na dhambi na ampige. Asiye na dhambi na ampige. Na ukumbuke katika kundi la watu waliokuwa pale, asiye na dhambi alikuwa nani? Na alipaswa ampige. Maana hakuwa na dhambi. Yesu anamwambia mwanamke, wako wapi washtaka wako? Mwanamke anapoamka hamna hata huyu. Anamwambia hakuna. Yesu anamwambia hivi, hata mimi Yesu sikuhukumu. Sikiliza mwanangu, simama uende. Halafu akaongeza ile neno usisahau, usitende dhambi. Yesu akumwambia hivi, sikiliza, amka, wewe nenda, ukizingua. Yesu akumwambia hivyo. Leo na sisi Ukristo wetu umekuwa ujinga, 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 ujinga. Alafu tunajiita hivi eti sisi ni Wakristo tunaosafiri kwenda wapi? Nisikilizeni Wakristo wenzangu, umefika wakati sio tena wa kupretendi, tuishini maisha real. Tuishi maisha halisi, yale ambao Kristo ana expect. Leo kuna watu tunavaa vizuri Jumamosi. Leo kuna watu tunaimba kwa sauti nzuri kwenye kwaya, lakini wazinzi. Leo kuna wahubiri wakubwa wanahubiri na kusema mambo ya Mungu, lakini wazinzi. Leo kuna viongozi wa kanisa, wazee, mashemasi, wazinzi. Ila wanasimama hapa, matangazo ya kanisa. Sabato iliyopita tarehe 7. Hivi nani leo anapokwenda msalabani kwa Yesu akasamehewa, akitoka harudi dhambi ile? Nani leo hapa kati yetu tuliokaa ana ushahidi wa maoni mwake kwamba mimi ninakuwa katika Kristo? Lakini angalia maisha yetu sisi. Una miaka 27 ndani ya kanisa, unahangaika na dhambi hii. Na kuna wakati uiti jina la dhambi, umeibadilisha inaitwa nini? Udhaifu wangu. Hivi wewe ukijitathmini mwenyewe binafsi, ukijiangalia, are you growing? Unakuwa? Kuna kitu unaona kinakuwa kwenye maisha yako ya Ukristo kila siku zinavyoenda? Leo eti kuna mtu anajisifia yeye ndo alianzisha hili kanisa la Suka. Nani alikwambia kuanzisha kanisa la Suka ndo kwenda mbinguni? Shetani alianzisha dhambi mbinguni na hatorudi. Miaka mingi kwenye kanisa sio kitakacho kuokoa. Kuna mwamba aliokolewa bila ubatizo. Yuko zake tu msalabani akamwambia Yesu, umetenda dhambi za kijinga sana. Mzee, nisamehe. Yesu akamwambia leo hii utakuwa wapi? Alibatizwa.
Alisoma lesoni? Sikiliza, mwenzio kaokolewa akiwa ametoka kufanya dhambi. Mimi nawaomba jioni ya leo, kama unanielewa, utakuja kugundua kitu kimoja. Ukristo wa kweli si kutokwenda kuomba msamaha wa dhambi, lakini jiasesi wewe mwenyewe. Unaposamehewa ile dhambi, hauirudii. Ngoja nitoe mfano wa mwisho. Huu ni mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya. Haya, inaweza nawe ikawa ni baraka. Huyu ni Yesu. Huyu ni Adamu. Tuko kwenye bustani ya Eden. Mungu anamwambia Adamu, huu mti usile. Ukila, mchome Yesu kisu afe. Akifa utasamehewa. Adamu kakaa anamcheki Yesu. Anacheki matunda. Sema matunda vitu vya kukatazwa vitamu. Alafu Adamu anasema fresh. Ngoja nipige hili. Ambia Bwana samani ndugu yangu, niwe lazima. Moja. Napiga hili. Akachuma tunda, akala. Alivyomaliza anapaswa amuue nani? Haya, Yesu na kuua kufa. Kufa tu kwa kukaa. Angalia suruali iko sawa? Sikiliza, hapo amekufa, si ndio? Asante. Hapo si ashakufa? Swali, mti si bado upo? Mimi si bado nipo? Naweza kula tena? Maana wa kumuua tena? Naweza kula tena? Hatuwezi. Kama ingalikuwa hivyo, Adamu asingeokolewa wala asingefukuzwa. Yesu angemwambia Adamu, usiofu. Mimi nakufa. Wewe ukijisikia kula? Hakuwa anatufundisha hivyo. Yesu alikuwa anasema hivi, ukifanya dhambi, ukaenda msalabani, ukamuua Yesu ili wewe usamehewe, then usitende. Lakini sisi tuna wimbo, huu ni mwili wa nini? Hatuwezi kushinda dhambi. Hii miili hatuwezi. Yesu tu tuokoe kwa neema. Yesu alitufundisha vitu viwili. Yesu cha kwanza alichofundisha, alitugarantii unaweza kuishi na mwili wa dhambi na roho wa Mungu akawa ndani yako na usitende dhambi. Cha pili, na kufa msalabani kuwaokoa. Alitupa assurance. Yesu alituthibitishia inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Then hebu tujiulize maswali. Sisi tuna nini cha kujivunia kwa kifo cha Yesu msalabani? Leo mtu, mimi naogopa, leo mtu anajivunia kifo cha Yesu kwa kufanya uovu. Yaani anakuambia hivi, unajua kuokolewa ni neema. Hii dunia kushinda dhambi. Yesu tu njoo twende kwetu mbinguni. Lakini maisha yake ni maovu, ila furaha yake na anachojivunia kifo cha Yesu msalabani. Hapana, mimi niwakumbushe jioni ya leo, Yesu hakuwa na maana hiyo. Yesu anahitaji twende msalabani, tukitoka msalabani tusitende dhambi tena. Na narudia tena, inawezekana. Kama Roho aliyekaa ndani ya Yesu atakuwa ndani yetu. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Kama Roho aliyekuwa ndani ya Yesu atakuwa kwetu. Na angalia habari njema. Mimi Pastor Peter nitaanza kumaintain mahusiano binafsi na Yesu akiwa ndani yangu. Na hicho ndicho tunachokihitaji. Mimi naogopa, niliwahi kusema hii statement. Comments zilikuwa nyingi sana, especially za kuniataki kwenye mitandao. Niliwahi kusema hivi, wengi wa Waadventista wa Sabato, narudia, sio wote, wengi wa Waadventista wa Sabato wanafiki. Wana ukweli wasiouishi. Wanajua kabisa huu ndio ukweli tunaopaswa tuuishi. Na mimi nadai kusema mbele yenu, hili ndilo kanisa la kweli. Lakini kama mwenyelewa tulichojifunza hapa, wangapi wana struggle kuacha dhambi? Wengi wetu hatu struggle kuacha dhambi. Tuko na business as usual. Leo sio shida. Mtu yuko ndani ya kanisa na anafanya vitu haramu. No problem, it's cool. Madamu hakuna anayemuona. Hivi unafahamu ushindi wa Ukristo hauko mbele za watu? Asanteni. Mungu awabariki. Nani? Ni ulikuwa Yesu Roho wa Mungu? Ubarikiwe mtu wa Mungu. Asante sana. Unaonekana hujaoa na kuombea. Unajua
Mimi ninayeongea na nyinyi nina historia kwenye maisha yangu ambayo huwa najiambia mimi nikikosa mbinguni ni mbaya sana. Nakumbuka mama yangu mzazi na baba walitengana. Kwa hiyo nikapata bahati ya kulelewa na watu wengi sana. Siku moja mama yangu aliumwa ugonjwa ambao lazima afe. Nikaingia kwenye biashara ya kuiba. Nimekuwa kidokozi sana. Mimi ulikuwa ukiniacha sebuleni kwako dakika 5 lazima ujue ujui. Lakini nimeacha. Kwa hiyo mshiriki usiogope, nikaribishe nyumbani na sitaiba. Hakuna kitu baba yangu mzee Solongai kinaniuma mpaka leo. Siku ambao mama yangu amekufa, ndugu wanagawana watoto. Kila aliyeambiwa nichukue mimi alikataa. Kwa kweli najiambiaga hata mimi nisingejichukua. Ulikuwa kunichukua mimi ni kuishi na shida. Ngoja niwaambie, mimi kuna vitu nafundisha hapa ambavyo mimi mwenyewe nimeviishi. Mimi sina aibu kusema maisha yangu. Mimi starehe niliyobakisha ilikuwa ni kuchoma madawa tu yale ya mkononi. Mimi nimekaa kwenye kanisa la Wasabato miaka 5 sijaacha bangi. Nimekuwa shemasi, navuta bangi jioni ili nilale. Kalani wa shule ya Sabato, navuta bangi jioni ili nilale. Kalani wa kuandika minutes za kanisa za watu wafutwe, na bado navuta nini? Wakati ndugu anagawana watoto, kila aliyeambiwa anichukue alikataa. Hakuna kitu ambacho kinani-inspire mpaka leo. Wakati wao wananikataa, Mungu aliyeniumba anajua wasichokijua. Ni watu sijui kama mnanielewa. Mungu anaponiangalia Pastor Peter, mwaka ule 96 mama amekufa mwezi wa 7 tarehe 28. Wana ndugu anagawana watoto, kila mtu ananikataa, lakini Mungu aliiona leo. Yaani Mungu akafanya projection ya Peter, akaona kuna siku atasimama Suka, watu kadhaa watamjua Yesu. Wakati wao wananiona nisiyefaa, Mungu anasema subirini. You just wait. Ngoja nikwambie uliyekaa hapa, hata kama watu wanakuona mbaya kiasi gani, na kugarantii ukitaka kuishangaza dunia, connect yourself with God. Sikiliza, kama umenyelewa hili somo ukajifungamanisha na Yesu, sikiliza, thamani yako duniani inakuwa, na uwepo wako duniani unakuwa na faida au na hasara. Usijichukulie poa kwa sababu wewe sasa hivi ni mzinzi. Usijichukulie poa kwa sababu watu wanakuita malaya. Usijichukulie poa kwa sababu wapo waliokukatia tamaa. Na kuhakikishia jioni ya leo, pindi ukiamua ukaenda msalabani ukaambia Yesu imetosha, Yesu akakwambia umesamehewa, shika roho wangu, trust me, unakuwa ni stoppable person, na maisha yako duniani yanaanza kuwa na faida. Kwa hiyo usikate tamaa. Ninachokuomba, mjaribu Mungu. Leo Wakristo wengi, nilikuwa nataniana na pastor wenzangu hapo, nawaambia kwa nini sisi wachungaji wa Kisabato hatuponyi siku hizi? Kwa tunaongea sisi kazi yetu kupiga watu mkwala. Usiende kwa nabii huyo, anaponyesha kishirikina, anatumia nguvu za sawa. Yule anatumia nguvu za nini? Aya, fanya wewe za Mungu sasa. Yule si anazagiza. Wewe si una Mungu. Aya, tufanyie wewe ili tugundue wewe za kwako ni nini? Leo hatuna hata nguvu za kuponya, hatuna nguvu za kufanya vitu extraordinary kwa sababu tumekuwa Wakristo wa mdomoni, sio wa maisha halisi. Huwa inaniuma sana. Namuomba Mungu atusaidie. Asante Yesu kwa ajili ya jioni hii. Babangu, sijui kama naeleweka, lakini imani yangu iko kwako, maana mkutano huu ni wa kwako. Ombi langu na kusii sana, maana wewe ni Mungu unayehangaikia maisha yetu, usiwaache watoto wako. Yesu, usituache. Katika jina lako Yesu tumeomba. Amen.